haya mambo tunalonji hapa leo ni RRI, Rapid Results. Tunataka kuhakikisha kwamba by Friday this week, because we want to open the prisons, honestly speaking. Tunataka kufungua jela. Ili, watu wakutane na familia zao. So, the only way, nataka kuambia tu kwe, the only way you can do this fastest is we ensure kila mtu wamekua vaccinated. Ili sasa tusiwe na uoga, kwamba tukifungua prison, watu wetu wakikutana na wale wanatoka nje, watapata shida. Hatujatoka hiyo jangani, hatujatoka huko. Kwa hivyo ni lazima tuendelee kujikinga na kushunga ndio tusije tukafika wale watu vile wale watu walifika. This is the institution ambayo ilitubea uoga zaidi. Because if this was not managed well, tungepoteza watu wetu sana kwa prison service. Lakini waziri, ninakushukuru na watu wako wa Wizara ya Afya kwa sababu mmesimama na sisi na mmetuhudumia vyema.